Uchaguzi nchini Kenya ni swala linalozua hisia na kuendeshwa kwa kugawanya watu kwa misingi ya kikabila na masuala mengine kama utoaji wa hongo na kumtishia mpiga kura, ghasia za uchaguzi na mizozo, Wakenya kuwa wakimbizi wa ndani, kupoteza maisha ya watu na mali, polisi kutumia nguvu kupita kiasi, kukosekana kwa haki ya uchaguzi huru na upungufu wa taasisi za kusikiliza utata wa uchaguzi. Ripoti ya BBI ina mapendekezo katika sura ya uwakilishi ambayo yatabadilisha jinsi uchaguzi na ushirikishaji wa umma utakavyokuwa nchini Kenya. Baadhi ya mapendekezo hayo ni muundo na muda wa wanachama wa IEBC, kutengwa kwa viti vya vyama kulingana na kura zilizopigwa na wala sio viti vilivyoshinda moja kwa moja, kuongezwa kwa nafasi za viti kwa vyama, muundo wa seneti kuhakikisha kuwa kuna nafasi sawa za uwakilishi wa 50-50 kutoka jinsia zote mbili, kufutwa kwa kifungu cha kuwezesha uchaguzi wa rais kuendelea licha ya kifo cha mgombea mwenza, kubadilisha kuhitimu au kutohitimu kwa mtu kushiriki uchaguzi kama mbunge. Kama tume ya wanasheria tunauliza, je, mapendekezo katika ripoti ya BBI yatazuia ghasia na vurugu za kisiasa katika uchaguzi zijazo? Je, ripoti ya BBI italeta ujumuishaji na umoja wa watu wote wakati wa uchaguzi? Je, mapendekezo hayo yatatatua swala la utekelezaji wa sheria ya jinsia ya thuluthi mbili? Je, mapendekezo ya ripoti ya BBI yataimarisha hali ya uwazi na uadilifu kwenye chaguzi za Kenya? Na mwisho, je, ni lazima kuwa na mapendekezo ya uchaguzi katika ripoti ya BBI? Kama tume ya wanasheria, baada ya kuchunguza kwa umakini yaliyomo katika ripoti ya BBI na mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020, hatuungi mkono msukumo wa kurekebisha katiba, mapendekezo katika ripoti ya BBI wala mswada wa marekebisho yao ya katiba mwaka 2020. Tunatoa wito kwa Wakenya wote kujiunga nasi kuwataka wanasiasa kutekeleza katiba ya mwaka wa 2010. Tekeleza katiba.